So nataka nielekeze swali la mwenzetu mmoja hapo ambaye ameuliza. Hili swali ameuliza karibia mara mbili. Mara ya kwanza alisema kwenye smart TV kuna kioo, namna ya kutoa kioo chenye gundi. Swali la pili pia ndo kama aliuliza kwamba kioo chenye gundi unatoleaje? Huyu mwenzetu anaitwa Po Kulia. So nataka nielekeze. Mfano hii TV hii ni inchi 32, kama yeye kwake yeye amesema ni inchi 32. Hii ni inchi 32. So kwenye inchi 32 kuna vioo viwili. Kuna hii protector, ambapo hii protector hii ndio inakuwa na gundi, alafu kwa ndani ndio kuna kioo chenyewe kwa ndani, baada ya hii protector ya nje. Umeona, kwa ndani ndio kuna kioo chenyewe. Sasa huyu mwenzetu nadhani anaulizia kutoa hichi kioo cha mbele, ukibandua kioo hichi cha mbele. Ukibandua hichi kioo cha mbele, ni kweli anaweka gundi na gundi yake ni ngumu. Cha kwanza kabisa, namna ya kufanya, unakuwa na moto. Moto kwa ajili ya kufanyaje, ya kukilainisha hichi kioo, kulainisha gundi. Umeona, ndo nakuko natoa. Sitakuwa tumeelewana. Lakini njia rahisi tu ni kwamba unafungua, njia rahisi ni unafungua tu TV, unafungua ya mabampa. Ukishafungua ya mabampa, basi unakuwa umeenda moja kwa moja kwenye kioo ndani. Lakini kama nitakopo sijajibu swali lako vizuri, bwana Po Kulia, unaweza ukanitafuta WhatsApp kwenye namba hiyo hapo, utanitafuta WhatsApp ili tuweze tuelekezane vizuri. Lakini pia kwa mtu mwingine mwenye swali la aina hii hii ambayo nimeelekeza hapa, unaweza kutafuta WhatsApp kwenye namba hiyo hapo.